Oh, nataka kuanza na hii mada yenye nasema Sakanja na Kanjo wanasumbua watu sana. Sakanja na Kanjo wanasumbua watu sana Nairobi. Kwanza kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County. Na kwanza ningependa kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Na kushukuru Mungu tuko na candidate anafanya mtihani, na Nuru anafanya mtihani yake ya KCPE, na sisi tunafurahia zaidi. Na tunajua yeye ndiye ataenda kukua mshindi Kenya mzima. Na Gashagwa ndiye anaenda kushika mtihani. So nikienda kwa mada direct, nataka kuambia Sakanja, unajua kwa hii Kenya tunafaa kukua na freedom yetu kama wa Kenya, na pia tunafaa kudumiwa kama wa Kenya. Sakanja na Kanjo hawako fair. Kwanza watu wenye Sakanja amepatia kazi hapa, unapata ni manini, ni mawakale. Wengine tujui wanatoka huko Bandits, wengine wanatoka huko Turukana, wenye walitusi tu Raila. Sisi wenye watu kwa hapa ground, Sakanja tujui. Sakanja anamwaga mayai, anamwaga smoky, ataki kuona kama unauza mayai Nairobi. Sakanja ataki kuona kama unauza smoky Nairobi. Kwa hiyo sisi tunambia Kanjo wa Nairobi, nyinyi kama makanjo, musidhani mutakuwa Kanjo milele. Mtu atakuwa governor, mutatoka, atachagua makanjo wake, atachagua watu wafanyikazi wake. Sakanja anasumbua watu Nairobi, na hata kuna kitu anafanya. Wale ma MCA wenye wanasumbua ule mama huko Meru, na mambo na impeachment, wanafaa kukuja kusumbua mtu kama Sakanja. Huu Sakanja ni mtu mwingine taslatik, hata ajielewi. A taslatik person, Sakanja. Kwa hiyo mimi napenda kuambia huu Sakanja hivi. Sisi tuko hapa, tuko on check, na tunawangalia. Na nikienda kwa mada yenye nani, Simba Rati anasumbuliwa sana na mapolisi. Mtu kama Simba Rati, kwanza inaitwa aje, mlemavu. Unachukua mapolisi, una surround na penye Simba Rati anafaa kuingia katika ofisini yake. Nataka kuambia Mr. President William Samoei Ruto, stop being a athletic person. Kwa sababu sisi kama wananchi tuko hapa na tunakuangalia sana vitu zenye unafanya. William Samoei Ruto, hakuna venye unaweza tuuma mapolisi GSU eti wazuru wa surround ofisi ya governor, coming governor. Munamsumbua kabisa. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto, Hii miaka yenye umesumbua na wa Kenya, I would like to remind you that wewe ndio president, unaenda tu one term na unakwisha. Wewe na Gashagwa yako. Wacha kuniambia shawa, Mr. Speaker. Ya mwisho, nataka kuambia wa Kenya, Eric Omondi anasaidia mavijana zaidi. Eric Omondi anasaidia mavijana zaidi. Na huyu jamaa kikuja hata 2027, mimi nitampea kura yangu. Doesn't matter penye atakuwa naomba kura. Lakini mimi akiniomba kura nitampea. Eric Omondi alisaidia wale mavijana walimwagiwa mayai na smoky wakavunjwa vitu zao. Saa hii Eric Omondi alinunulia mluya mwingine pikipiki. Si eti na ajala siwezi ruka. Eric Omondi ni kijana mzuri, kiongozi mzuri. Ni comedian, lakini anasaidia wananchi. Hakuna hata politician mwenye alienda huko akasaidia wale watu walimwagiwa masimoki na mayai. Wakati Sakanja alimwaga hizo vitu, Eric Omondi ndiye alifika hapo kama kijana. Anasaidia mavijana kama mimi. Hata mimi na mimi ni kijana kama mimi. Nikiwa na shida Eric Omondi atakuja nisaidie. Kwa hiyo huyo mtu akiomba kura 2027 na isikuwe ni Langata Eric Omondi. Langata ni Jalas, na mimi kitu yenye nitatoa kwa Jalas ni kifo. Asanteni sana wanabunge.